Guys, network ina katika katika, but we are almost done. We are almost. Asante Mungu wetu. Tazama vijana wameweka mwili katika kaburi. Hapo atakapoondoka hapa uwazingire na tamu yako. Hapa ni siloomba mwenyewe utatuombea. Naomba ya machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Kibara cha Yesu. Mawe wekwe. Kivara cha Yesu. Amen. Amen.